kuna mazingira ambayo hayataruhusu mpango wa Mungu, hayataruhusu shauri la Mungu kutimia ndani ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikatendeka mpaka utengeneze a spiritual environment ambayo inaruhusu shauri la Mungu kutendeka ndani yako. You must create a garden of Eden in you that allows God to have fellowship with you. Yesu akawa anawafundisha wanafunzi wake, akawaambia kwamba may your kingdom come. Bwana Yesu asifiwe. Unaposali usitengeneze mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana kuwa unaalika ufalme wa Mungu popote unapoenda. Kila unalolitenda, alika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ufalme wako uje. Ufalme kuja ndani ya maisha yako inatengeneza ama ina represent the spiritual environment, the spiritual atmosphere that allows the fellowship between you and God. Kwa sababu ile fellowship ilipotea, ule ushirika baina ya mwanadamu na Mungu ulipotea katika bustani ya Eden. Na ndio maana Adam alifukuzwa nje ya lile bustani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile bustani ilikuwa ni spiritual environment ambayo ilikuwa ina enable Adam kukuwa na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inawezesha the fellowship between God and a human being. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wakati ukiwa kazini, alika ufalme wa Mungu uje ili mapenzi yake yakapate kutimia. Ukiwa nyumbani, alika ufalme wa Mungu uje ili mapenzi yake yakapate kutimia. Ukiwa kwenye biashara zako, alika ufalme wa Mungu uje ili ikapate kutimia mapenzi ya Mungu kwa kile unachokifanya. Ukiwa safarini, ukisafiri kwenda sehemu nyingine, alika ufalme wa Mungu uje ili mapenzi yake yakapate kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Create a spiritual atmosphere that enables the will of God to be fulfilled in your lives. Bwana Yesu asifiwe.